What if our dreams could come true? Wewe, wacha kucheza poka, cheza kadi vizuri. Unaficha yeye wapi wewe? Ngoja, poka kitu gani? Uma kwanza uma tatu. Uma jump moja, alafu na king moja. Uma tatu. Sasa mambo gani hii tena? Gani? Apana? No. Sawa, leta nivurute, leta. Wacha kuficha kadi chini. Weka kadi zako hapa juu tuangalie. Kadi gani? Kadi gani unasema? Ujui kuhesabu, umeanza kuwa kipofu. Na hiyo umeweka chini gani? Hiyo uko hapo chini gani? Hiyo hapana, hii si yangu. Ya nani? Wacha hiyo wewe, wacha maneno yako. In the studio to discuss a local tribunal on post-election violence, who better than the two principals themselves? Welcome, President Kibaki. Mr. Prime Minister, gentlemen, we all know this local tribunal is not going to accomplish anything. We are doing everything possible to ensure that this tribunal is set up Ndio. Yes. Ndio. Hakuna haja wa Kenya kujistress. Hakuna. Unajua, kazi ilianza, kazi inaendelea, na kazi itaendelea, hivyo. Yeah, I mean, what the heck? Yes, but we all know the history of this country. Tribunals just don't work. Seriously, what's the deal? Kwanza tutaanza na hii local tribunal, which will take approximately 5 months to appoint. Excuse us, sir. Then obviously, we are going to have a position ambayo tangalia the appointees. And this will take approximately 3 months ama zaidi kidogo, sivyo? Sasa hiyo, ikifanyika sasa. The suspect will go to court and block the tribunal for questioning them. This will bring a delay for 6 months again. Kweli, you are saying kweli. Alafu nafikiria, by this time, the head of tribunal will be so frustrated, sivyo? He will just quit. Ndio. And if he doesn't quit, we will fire him for beating up his wife. Bona ya taki kugongwa. By that time, World Cup itakuwa imeanza. And we'll take a little break to cheer our team Harambee Stars wakifika quarterfinals. Dungi. Wakenya wanaweza ngoja kidogo. Kwa sababu, waswahili usema, ngoja ngoja, ongeza hamu ya chakula. Sivyo? Oh, yes. I will appoint a commission of inquiry to look into the activities of the tribunal and come up with a report. Hii itachukua 6 to 12 months. Then in the year 2030, elections, that's when you become president. No. Mimi nitakuwa president 2012. Sio 2013, unasema? I mean, that's a nice vision. Like when I become president 2012, I'll form a tribunal to look into the commission and then call for a reconciliation breakfast prayer. Alafu tutamalizia hapo, sivyo? Sasa, and then you protect me from people taking me to court. Kama vile nilifanya Moi. Hiyo ni sawa. Pension mimi napata. Wewe pia utapatiwa na ule mwingine, Jimmy, my son. No, lakini Fidel mbono sen Fidel hapo. No, he's not even in White House. Atakuwa nakula pension. No, pana State House. Yeye hajafika huko, atapotea. Ngoja. And by then, the president, I'll appoint my vice president. Pana? No, my son eats first. Then your son eats last. Nini mmekula sana? Wacha kuenda sit kule kidogo. I'm the president. You are my prime minister. We are talking vision 2012. I told you about 2030, not now. Hello.
Sijui network ya huyo wafanya nini. Wasikia sasawa. Sasa ile filio yetu wafanya nini. Pana fikiria hapa ni kamiti. Na kuambia hapa Hega kuna mchezo. Sasikia. Kuna mchezo hapa. Hapa shida tu. Wasikia. Kuna mbaka escort ya president. Ndiyo, tunangoja lo yetu. Naulize hivi. Hakuna kitu president anaweza fanyia sisi kabisa toke. Hakuna hata kidogo. Nataka kutoka hapa ili niweze kuanza campaign. Siwezi kuwa hapa president kama niko hapa jela. That's true. You know, where IDP hapa Hague. Wewe shughulika tuone vile tatoka. Remember to subscribe to XYZ's new YouTube channel on www.youtube.com/thexyzshowofficial.